Mungu wetu. He is close. Yeye yu karibu sana. He is close. Yeye yu karibu. To the broken hearted. Na waliovunjika moyo. That means at that point when your spirit is crushed. Hiyo inamaanisha wakati ambapo roho yako imevunjika. He is not very far. Yeye hayuko mbali. I say he is near you. Yeye hayuko mbali. Because our God delights in being near the broken hearted. Manake Mungu wetu anafurahia katika kuwa karibu na waliovunjika moyo. And that is one of his qualities as a father. Na hiyo ni moja yapo ya tabia zake kama baba. Show me a good father. Nionyeshe baba mzuri. And I will show you a father. Na nitakuonyesha baba. Who is always near. Ambaye ako karibu kila wakati. With his, near his children. Na watoto wake.